ojundo wangu is connecting with God purposes. Connecting with God purpose. Connecting with God purpose. Kuchunganisha na kusudi la Mungu. Kama utaishi maisha ya amani, lazima ujunganishe na hiyo kusudi la Mungu. Wanajibu sana. Iwapo unakwenda na njia mbili, ya kwenda the opposite direction mahali naenda, na kwenda mahali nakoenda. So if you have to make it your destination, you have to board. Yes, to board the car or the vehicle that is headed to your destination. But if you board the car that is headed to the opposite direction, finally you will never land to your destination. Likewise, kwetu na hili tufanikiwe kwa maisha kama Wakristo, we have to board the vehicle inayoitwa the purpose of God. Hallelujah. Na hiyo ukipanda hiyo itakushukisha katika hatima yako katika jina la Yesu. You will alight at your destination, katika jina la Yesu. Safely and secure. Amen. Amen. But the moment you board the vehicle that goes contrary to your wish or to his wish, finally you will find yourself running in trouble. Utakushuka bele, kushuka, utashuka, lakini utashuka kwa hatari. Lakini asubuhi ya leo nataka kuhatarisha na hiyo tuingie katika basi inayoitwa ama tujiunganishe na basi inayoitwa makusudi ya Mungu aliye katika Yesu Kristo. Hallelujah. The Israelites were chosen people just like we are. Maana hiyo ndio Biblia inasema in the book of 1 Peter. Na kwamba we are chosen first of all. Blessed is the nation whose God is their God. Wanajua sana. Yes, 1 Peter chapter 2 verse 9 nasema, bali ninyi ni mzao teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu wa milki ya Mungu, pate kuzitangaza fadhili zake yeye aliwaita mtoke gizani. Blessed is the nation, blessed are the people who God have chosen them to become his people. Na hii ndio inaonyesha kwamba Mungu anapotuita na alipowaita wana wa Israeli, he sealed the covenant with Abraham. Because the children of the Israelites are the descendants of Abraham. So before they came to existence, first of all, he sealed the covenant with their forefather, Abraham, Isaac, and Jacob. Now he inaonyesha kwamba, our God is a promise keeper. Whatever he agreed, whatever he promised Abraham, he is faithful. Now aliweza kulitimiza to the latter katika jina la Yesu. Hakuna jambo aliyomwambia Abraham alikosa kulitimiza katika maisha. Na ndio naona ya kwamba kama sisi nasi tutaweza kutii upande wetu, Mungu wetu aliheshimu upande wake, na Mungu na sisi tuheshimu na tutii upande wetu. On our side, we need his required of us, we obey God. Wala tukwe sana. Deuteronomy chapter 23 and verse 1 nasema maneno haya. If you obey and follow all the instruction and the decrees that I have made, if you fully obey the Lord your God and carefully follow his commandment that I give you today, then the Lord God, the Bible says that he will set you on high. But tahuna natangazia na kuhubiria watu ambao kusudi moja la Mungu ni kuwaweka juu, ambaye sadakina yako tunawekwa juu na Mungu kupitia kwa kutii kwetu. Huu sio mwaka ambao tutakuwa chini, ni mwaka wa kuinuliwa na kuwekwa juu katika jina la Yesu. Na hii itatokana na sisi kutekeleza wajibu wetu. We have to do our part, and our part requires that we obey and we follow and we carefully follow his command. Anasema ya kwamba he set us high above all the nation on earth, atatukuza adapo tutukuza juu ya mataifa yote duniani katika jina la Yesu. Hapa kuna watu naona watainuliwa kuliko ndugu zao. Naona kuna watu wanainuliwa kuliko wazazi wao. Naona kuna watu wanainuliwa kuliko dada zao, majirani yao na marafiki yao. Maana kama tutatii, ni makusudi ya Mungu kutuinua katika jina la Yesu. So we need to connect. The moment you connect yourself with his purpose, then we have to realign ourselves na ili to fit katika kile ambacho tunaita makusudi. Unapoenda kwa fundi yeyote, anakupima, anachukua temesha na kupima. Na anakupima urefu, upana, kila mahali anakupima. Na hiyo chochote atakacho kushonea kikufit. Na sisi kama tutafanikiwa mwaka huu, lazima tuweze kufit katika makusudi ya Mungu. Maana Biblia imetuambia
anataka mambo yetu yote yawe sawa. We are going to be blessed this year. If you are going to fulfill the purpose of God in our life, we must be careful how we live. Lazima tujihadhari vile tunavyoishi. Lazima tujihadhari what we do. Lazima tujihadhari how we speak. Lazima tujihadhari how we think. Mambo haya yote inasaidia kukufanya wewe kuwa katika makusudi ya Mungu katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akusifu. So God has a purpose for each and every one of us. There is a reason for your being. There is a reason for your existence. You are not just a person. Tell your neighbor, I'm not just a man, I'm not just a woman. I am a purpose. I'm a person with a purpose. Na niliwekwa hapa duniani na ili niweze kutimiza hiyo. Acts of Apostles chapter 13, verse 6, nasemaga, and after David served God, and he served the purpose of God in his own generation, he listened. Nasema, for when David had served God's purpose in his own generation, he fell asleep. Sisi zote tutalala ama tutakufa siku moja. Pande tutakufa. Vile unahudhuria mazishi na maombolezo ya wengi hata yako inahudhuriwa. Vile mimi nasikaga watu hata mimi kuna siku nitazikwa. Kweli? Yeah, utaki kusema hivyo. But that is the fact. This case nasema hivyo. In the book of Genesis chapter 1 and verse 20. Before he created the fish, he created the sea. And the ocean, and the lake, and the river. And so he came speaking to the water. And I said in Genesis chapter 1 verse 20. And God said, let the water teem with the living creature, and let man fly above the earth across the expanse of the sky. But ya kuumba mbingu na dunia na maji, sasa alianza kunenea vitu hivyo vitoke. Maji ikaleta samaki na wanyama wote wanaoishi ndani ya maji. Kwa hivyo kabla wanyama hao kuumbwa, kitu ya kwanza aliumba ni environment. Kinawabali kwa sifa. Kabla hajaumba Adamu na Hawa, aliumba shamba la Edeni. Haleluya. Maana inasema baada ya kuwaumba, akawaweka katika bustani la Edeni, na ili wafanyie kazi shamba hilo. Walinde na hajaumba kitu, anaumba mazingira hicho kitu katika jina la Yesu. Ukiangalia hata verse 24 inasema hivi, verse 24. Inasema Genesis chapter 1 verse 24 inasema na confirm hilo neno. Na inasema, and God said, let the land produce living creature according to their kinds, livestock, creatures that move along the ground, and wild animal, each according to its kind, and it was so. So he spoke to the environment. He created the environment, then he created the living beings. And they inhabit that environment. You know what I'm saying? So our environment can heal us. It can either heal us or help us to manifest God's power in our life. Mazingira yetu inaweza ikakuzingira ama ikusaidie kutekeleza kusudi la Mungu juu ya maisha yako katika jina la Yesu. So don't tell your neighbor be careful of your environment. Bwana atukuzwe sana. John chapter 12 verse 24 inasema hivi. There is power in the seed. Everything in this world that God created, he created within itself a seed for reproduction and multiplication. Na anasema hivi Yesu Kristo alisema maneno haya. I tell you the truth, unless a grain of wheat stand. Na unisa this, mimi nafikiri mnasoma. Mimi nasoma yangu, version yangu. Stand. Of course, where? To the ground and dies, it remains only a single seed. But if it dies, it produces many seeds. Kuna nguvu ndani ya mbegu. Na mbegu inakuwa peke yake moja. Ikiwa haijaanguka in the right environment, inakuwa moja. Lakini ikianguka in the right environment, sasa inaongezeka na inakuwa nyingi. Tunapandaga mahindi one seed hivi. Mbegu mahindi moja baada ya mbegu. Lakini unaona inatoa stalk, baseball. Kutoka kwa baseball unaona mahindi nyingi ambayo haziwezi kuhesabika. So the environment is very crucial. Kama utafanikiwa kutekeleza makusudi ya Mungu, lazima uwe in the right environment. Bwana atukuzwe sana. That's why you see in the book of Psalms chapter 1 verse 1. Psalms chapter 1 verse 1 inasema maneno haya concerning the environment. Blessed is the man who does evil
He does not walk in the counsel of the wicked, or does not stand. The second thing is to stand. First is to walk, to stand in the way of the sinner, and the third thing to sit. Mama matatu pako. Kama utafanikiwa mwaka huu, lazima ujiangalie sana mahali unapoenda. Na ni nani mnaenda na wao. Kitu ya pili, lazima ujihadhari sana ni nani mnakaa na wao. Kwa hiyo baraza. Kitu ya tatu, ni nani mnasimama na wao. The first, you need to have the right environment. The second thing, you need to have the right people. You cannot raise above your companion. Wala nipuze sana. Ukitembea na watu wa bara, utakuwa mbaya. Kama utafanikiwa katika maisha, ukitimiza kusudi la Mungu, lazima uangalie watu unaotembea na wao. Watu ambao unatembea na wao watakuweza kukuinfluence positively or negatively. Ina maana ni sawa. Amen. Hallelujah. May it be easier to be a different deal altogether. In the mighty name.
Jesus. Mama,